Haya na mbele zetu, tunamwomba ukamtumia kama chombo chako. Kile unataka tufahamu kupitia neno lako, tufahamishe. Kile Bwana unataka kutukanya na kutuonya na kuturekebisha, tuko tayari. Kile ambacho Bwana umeweka ndani ya moyo wake kisibadilishwe, kwa sababu ulikusudia hivyo na ukachunguza mioyo yetu, ukaona neno lile linatufaa. Patie neema na neema yako ya madhabahu haya kaweza kuwa juu yake. Na wepo Roho Mtakatifu zaidi kwa sababu ya kumbukumbu ya kila neno ambalo uliloandaa na kuweka ndani ya moyo wake. Akaweza kunena kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Namwombea nguvu za afya ya rohoni na mwilini na pia mawazo yake anapoendelea aongoze na Roho Mtakatifu. Na ni kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini. Amen. Ndiko tuko na kanisa linaitwa Makedonia, Begoko Tore, tawa Makedonia. Sio jina mzee, ni jina liko na wiki ngapi? Tatu. Nafikiri tatu ama zikienda sana nne. Ndio sababu hatujatoa pale, bado inaitwa Mashami, lakini ni Makedonia. Na niko kwa kandoni mwega, adoya gaibega. Na ni mawaga haime ni Makedonia. Amen. Amen. God bless you so much. Let's appreciate him as he comes. Kaeni chini, Mungu awabariki sana. Nichukue fursa hii kwa our deputy senior pastor. Nashukuru sana kwa mwaliko huu pamoja na viongozi wa kanisa hili la Makedonia. Kwa jina langu naitwa Ruben Monga, nampenda Mungu maana aliniokoa. Sitaki kupoteza na muda, maana kama vile nilikuambia mchungaji, hata sisi tuko na open air mahali kunaitwa Red Rock, na sisi pia ni viongozi wa mkutano ule. Kwa hivyo nitajaribu kukibishana na wakati. Mungu awabariki sana. Pamoja nami niko na mzee, tukuja na yeye, siwaambie hai kitambo, mkutane mahali mtakutana. Hey, kuja waambie hawa watu hai. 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 Habari zenu? Ni wakati wanajua kinani?
Haya, muko wapi hivi? Huko niko nimetoka. Mimi ni chairman kule katika kanisa letu la Utugi. Mumewahi kuja? Wakati? Ah, naona nyinyi ni marafiki. Barikiweni sana. Basi tutakutana akiwa na sura ya kasi. Yeye anatuambiaga katika kanisa letu ya kwamba neema haijengi utakuwa. Neema haiwezi jenga kanisa. Kwa hivyo mtakutana akiwa amevaa sura ya kasi. Basi Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kufika hapa. Nashukuru Mungu. Kama vile mchungaji amesema, mimi naongoza wazee katika LCA yetu ya Magumu. Na pia mimi ni shamanzi katika kanisa letu la Utugi. Nafurahia Mungu sana. Tumefanya kuchelewa kidogo, lakini nilikuwa nimejulisha mchungaji ya kwamba kanisa letu, mzee wetu wa kanisa alibarikiwa na akawa mchungaji. Kwa hivyo kanisa letu na mashemanzi ni wakongwe, mchungaji unawaelewa. Kwa hivyo ilibidi nifike hapo asubuhi na mapema ndio nipanga pange mambo. Si ni kweli? Nashukuru Mungu kwa ajili amenifanya baada ya hayo yote nimefika hapa. Nilikuwa nimetumwa salamu za kipekee na mama mmoja anaitwa Mama Sara. Aliniambia mtoto yake huyo Sara Njeri alikuwa anashiriki hapa, sijui anaitwa Mama Abi. Mama Mary. Alikuwa anashiriki hapa, wao ni jirani wetu pale kwetu nyumbani. Yes. Na walihamia sijui maimani. Basi alinituma salamu akaniambia ni shosho wa Mary nije niwasalimie. Pamoja na hayo niko na salamu za mchungaji wangu, maana nimetoka pale na ruhusa yake. Pokeeni salamu. Pamoja na hayo nimetoka pale Jumapili niliomba salamu ya kwamba nilikuwa nafika, niliwaambia nafika hapa, kanisa wakanipa salamu. Basi tuingie kwa neno mara moja. Dera ule vie kugate hili. Bodo akare hoira wake. Ya va quito. Kabauga hate. Wa kul ma bebe. Tuye go goro mu. Mono kai ho me la to ya ho me to ya kuta gira kai. Ti wa bebe ki de tuyo le paga no ka ke dani. Uri to ma go uta gira. To ya to la uta buga ne wo. Very good. Le tuyo go goro mu. Ma dayo shirini. Tuanze mstari wa kwanza. Sijui kama tusome na Kiingereza au tusome na Kikuyu ama tuanze na Kikuyu. Mathayo 20 mstari wake wa kwanza. God makes us vineyard workers. Sisi ni wafanya kazi wa shamba la Mungu. Bwana asifiwe sana. Shamba la Mungu ni gani? Mugunda wa gani ni uliko? Sisi ni wafanya kazi katika shamba la Mungu. Nalo shamba la Mungu ni gani? Na Mungu alitufanya wafanya kazi kivipi? Bwana asifiwe sana. Huu jumbe ni mrefu kidogo, lakini nitajaribu kuufupisha kidogo. Tusome kwanza ndio tuwe na mwelekeo. Todorere, uthamaki wa igoro hana ta mundu mwene mucie, uria woimaga ni rucige tene, akandeke andu a wira makarime mugunda wake wa mithabibu. Takururira haria, tondu uthamaki todorere, uthamaki wa igoro hana ta mwene mucie uria woimaga ni rucige tene, akandeke andu a wira makarime mugunda wake wa mithabibu. Amen. Na riria arikaneire na andu acio a wira magwate ciringi o muthenya. Akimarekia mugunda wake wa mithabibu. Akicoka akiumagara tatha ithatu akiona andu angi marungie kinanga-ini matari na wira. Mwathani arogocwo. Kwenda tuhiuhe muno. Hindi iria we wahonokire ama wakati ulipookoka. Na hapo ndipo wateule tumeshindwa na kuelewa vizuri. Na ndiposa injili siku hizi imetukiwa sana.
Na unasikia watu wengi hata wakusikia ndugu Ruben aliokoka wanauliza kayara halile tondo la honokile. Nani alisema kanisa linakujwa na maskini? Nani alisema maskini ndio wanaokoka? Hizi ndio tunafanya injili idharauliwe. Kwa sababu ya kutojua sisi ni wafanya kazi wa shamba la Mungu. Amen. Mungu alipotuokoa alitufanya wafanya kazi. Na ndipo mwimbaji wa ule wimbo tumetangulia na kuimba akasema, kila mtu atalipwa kulingana na kazi. Na kuna wengi, kuna wengine sio wengi na sio wote, kuna wengine ni kulia mwemalake kata. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi yene hao watu watakuwa wamemfanyia Mungu. Na sio kazi ya kulima shamba lako, sio kazi ya kubeba watu na dumi sana, lakini ni kazi ya Mungu. Alitufanya wafanya kazi kivipi? Biblia imesema ufalme wa mbinguni umelinganishwa na mwenye shamba aliyetoka na kuenda kutafuta watu awaajiri katika shamba lake. Huu ndio ufalme wa mbinguni umelinganishwa na ule mtu. Maana wakati Yesu alienda akatutafuta, akatuleta katika nyumba yake, alitufanya wafanya kazi. Amen. Na niposa unaona kuna watu wengine katika nyumba ya Mungu, maana walijua ile siri ya kwamba nililetwa kale nyumbani mwa Mungu nifanye kazi. Yule mtu alipojua ile siri, hamuonani na yeye. Yeye anahesabu tu baraka. Anahesabu tu kwenda mbele. Lakini wewe ambaye uliletwa nyumbani mwa Mungu na haukuelewa uliletwa kwa sababu gani? Wewe unaishi tu shida. Unaishi tu pasta niombe. Unaishi tu niko ni hakuja kunitazama wakati nilikuwa na homa. Hiyo ndio kazi yako. Maana haujaelewa ulipookoka ulifanyika nini. Lakini kwa sababu Yesu alituokoa na akatuleta nyumbani kwake hapa kanisani, alitufanya wafanye kazi. Amen. Na kazi moja aliyotupea ni kama yeye mko naye pale. Wanaje roho ushu. Amen. Kazi kama yeye mko nayo pale, hiyo ni kazi ya Mungu. Maana hata siku ya leo, hata mkianza leo mmalize hii mwezi yote na muende mwezi wa 9 na wa 10. Mwe munaishi hapa na limaboshele na bozaya wikamazeketele mabo yando, hakuna hua itajaka hapa. Hakuna mabati mutamuka mpate pale. Maana neema ya Mungu sio ya kuweka mabati. Amen. Kuna kazi Mungu alikuteulia wewe, akakulete hapa uwe unafanya hiyo kazi. Kwa hivyo hatuko hapa kwa ajili ya kitu ingine. Tuko hapa na tuliokolewa ili tufanyie Mungu kazi. Amen. Biblia inaendelea na kusema, akichoka akiumagara tada idato, akiona ando ake marugie, kenanga ine matale nami. Amen. Kuna kitu moja inakuwaga nitisho sana kwa maisha ya wokovu. Wakati wewe uliokoka unaonanga kama kuokoka ni hivyo tu. Lakini kuna watu wanajaribu kuokoka wanashindwa. Na Biblia inasema wakati huo mwenye huyu mwenye shamba alipokuwa anaenda, alipata wengine wako aito. Otorero moge kohana. Kaimukiraga kubita kanito temure de bela kaide ke kokona de mukiraga kubita inyui. Ego yoroko kwa die ke tamye koko maite. Akoreto me aito. Amareje koko maite. Amen. Kwa hivyo kama uliokolewa na Mungu, sikia kana kwamba mimi ni mfanya kazi wa kazi ya Mungu. Na unafanya hiyo kazi kwa roho mzuri. Maana Mungu alikuteua. Aikiboko matia hono, maona maki hono kama tiyariera. Sini kweli? Na kama uliokoka kwa sababu ulikuwa unatusiana sele.
kama uliokoka kwa sababu hiyo. Sasa kama mimi hadithi yangu ni kubwa kidogo, siwezi kuipeana siku ya leo, lakini mimi nimeponea kifo tukutupu. Hawa kwetu wanajua ni hadithi yangu ni kubwa kidogo. Najulikana kwetu pote, Kinari yote wananijua. Na hata saa hii watu wenye wameokoka kanisani kwetu wazee, hatujaenda kuwahubiria, wanaulizia Ruben aliokoka, wanakuja wanaokoka. Kama Mungu aliokoa huyo, hata mimi nitaokoka. Kwa maana gani? Kwa maana mfalme mwenye chapa alikuwa anazunguka akanipata mahali nilikuwa aito, akanipa shabani kwake. Nifanye nini? Nifanye kazi. Na niposa wakati mchungaji alinipigia, mchungaji wa kwetu simu, nikaulizwa kama nitafika hapa. Niliambia Mungu, ulinipata mahali nikiwa idol, ukanileta shambani kwako nikufanyie kazi, nisaidie na unipe neema nifike mahali pale, maana mimi ni mfanya kazi. Maana ulinipata tu idol, nilikuwa idol. That's the same case with you. Kwa hivyo usione kama uko hapa na bahati. Mungu alikuwa anazunguka akakupata, akakufanya ufanya kazi wake. Kwa nini tusifanye hii kazi ya Mungu na upendo? Maana aliwacha wengine wewe akakuleta hapa. Amen. Na tena inanifurahisha sana na huyu mwenye shamba. Yeye hakai hivyo. Haleti watu na anakaa. Akilete hawa anatoka tena anaenda kutafuta wengi. Hebu sikia. Na sijui kama tunaelewa sasa, ama mwenye hasikii Kikuyu siano wako na Biblia yake ya lugha yenye anasikia. Bas, ndio tuokoe wakati nisisome na lugha mbili. Si ni kweli? Tuko mstari wa ngapi? 4. Ona wake mera, ona inywe tonyai mugoda wa mizabibu. Nadire muhe kirea kiagereide na omagi duwe kuo. Akishoka akiumagarare kitara vita. Sikia huyu mtu. Ameleta watu saa 3. Tena ametoka. Ameenda amelete wengine saa 6. Amen. Wakati Mungu alikuokoa, hakukaa hapa. Alienda akazunguka akalete ndugu yako hapo. Na ndio unaona tukiwa wengi. Hatukuokoka siku moja sisi wote. Ama mliokoka siku moja hapa. Siku na wengi wengine waliokoka asubuhi, wengine saa 3, kulingana na wenye mfanya kazi alitembea na kupata mtu akiwa idol. Amen. Wewe moto wale mtu wa wera wa kali. Amen. I don't go. Akishoka kiumagara lenge tada alita. Na tada keda. Ikuwe mtu huyu. Sikia huyu huyu mwenye chaba, sikia, msikia huyu. Yeye halali. Anaenda asubuhi. Anakuta watu wakiwa aito. Anarudi tena mtaa saa 3, anaambia wengine ingieni kwa shamba. Anarudi tena saa 6. Jioni mkafanye kazi. Amen. Huyu mtu si mzembe. Huyu Yesu yetu si mzembe. Kaino hata kwa yote la vida. Amen. Unaenda kugaka idadi wakati dole ogee mafati na ogeiti. Na ogee dula mzeti na ukoroi wa korofa na obea do amai keko. Amen. Lakini huyu Yesu hataki hivi. Anaenda anakupata wewe. Na nikiwa tutahono kinyore mwingu wote. Tondo weo kirena roshini ya kiko kona we aido. Ami kwela nikore Makedonia we kare kogundu tabira we. Ami yunro kanda na idato. Aka kupata wewe. Enda pare Makedonia unkane na wale wali fika asukuru. Fanya kazi. Amen. Akishoka kiumagaratana ikomi na emwe. Ona huyu Yesu. Nekutu kwa kura atuka. Lakini bando wanangangana. Saa 11. Ona mwenye huruma huyu, mwenye shaba huyu. Mwenye huruma. Saa 11. Ebu sikia.
Agicoka akiumagara rege tata hita na tata akenda agikawataku agicoka akiumagara tata ikominemo akiona ando ake marugi akimoria nege tometa motinde murugi haha muthenya mutare na wira mutare na wira mukuruta amen sikia huyu mtu anaulizia watu saa 11 ona huruma za huyu mtu. Kwa nini mumeshinda hapa? Kwa nini mumeshinda mtaani bila kazi ya kufanya? Sikia nao watu kikwatoeka, sikia watu wazuri wenye wanajibu. Nao wake mushokelia, ni utokotile mtu utuandikite. Agikimera, ona nyu tonya mbuda wa mithabibu. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu Yesu ni Yesu wa rehema. Na niposa hata mwenye aliokoka jana ni mfanya kazi wa kanisa la Makedonia. Mwenye aliokoka miaka 10 iliyopita ni mfanya kazi wa Makedonia. Amen. Uduria wa mwega na wako ihokeka. It is you to know that wewe ni mfanya kazi. Wacha vita na kanisa. Mtu mwenye anafanya kazi hakuwagi na vita. Maana kazi yako sio kazi yangu. Kazi ya semanzi sio kazi ya elda. Maana huyu anafanyia kazi kona yake, mimi kona yangu, watu wa vinanda kona yao, mimi. Maana sisi tuliletwa na hatukuletwa saa moja. Kuna wewe ulikuja saa 3, mahali ulionyeshwa. Mimi nilikuja saa 5 ama saa 6, nitaonyeshwa pale. Na hebu imagine ile hawa walikuja saa 11 nao watapelekwa wapi? Watapelekwa kwa wale walikuja asubuhi. So we have to understand. Unastahili ujue mimi ni mfanya kazi na kazi niliyoahidiwa nifanye ni hii. Na sitakuwa na vita na mtu. Kama wewe ulileta ukaambiwa wewe umekuja asubuhi wewe ni siarehi. Wachana na mwenye amekuja saa 6 yeye ni jiko. Amen. Amen. Na kama wewe ni diko ni wachana na mwenye amekuja saa 11 huyo ni yeye. Na anafanya kazi yake. Amen. Amen. Wachana na mchungaji hata kama alikuja saa 6. You never know, si alikupata hapa. Ama mchungaji Paulo haujapata wazazi wengine hapa. Na ana vita. Maana mchungaji amefika saa 6 na ameambiwa na mwenye shamba ingia hapo. Ndiye na kazi. Amen. Amen. So, ni lazima tujue sisi wote ni wafanya kazi. Na tusipojua hivyo, tutakuwa na shida sana. Na nitoko menili ya wiro wa gani. Toka kumenya tulianutia wira wa Kristo, hii kazi ya Mungu itaibishwa sana. Na sisi ndio tutafanya hiyo bishu. No menu wiro, totari ukihono kone kimende. Let us talk the truth. Wokovu umetukiwa sana. Kwa sababu ya misunderstanding. Maana nikiwa mtaani, siongei maneno mzuri ya kanisa. Siongei maneno mzuri ya kiarete nikiwa kwa grupu ya tumia. Siongei maneno mazuri ya mchungaji wangu. Kwa sababu sielewi nilifika saa ngapi na nilipewa kazi gani. Amen. Daima tota indie. Atoa Makedonia. Amen. Na kwa kina hoa ini, onelu haa ne hote tuwe komete. Amen. Amen. De tuwe komete hado ziko. Na kwa kina hoa ini, mwene mugunda kira mwene wado wake awira atiri. Eta adu alea, eta adu awira umahe mushara wao. Na wapere njena alea aduga, kinya alea pere. Kai? Doe kwa njena maazia? Kwa wakari ukile kuku inabia kaiku mituli, utu hona oge kuwa mwena. Ni alea maa hono kile vichigiri. Amen. Kwa wakari kuwa mwena wena wena wena. Nasikia mwenye zama mwenye anasema. Wewe uko hapa tulikupata hapa miaka 20.
Kweli kabisa wewe ni mwadilishi wa kanisa hili la Makedonia. Hatukatai. Wewe ulifika asubuhi na mapema. Ona hata kuna wengine pale hawaambiangu walifika saa ngapi. Pale ukianza pale hii mstari wa 20 ukianza kuna wengine walifika na hatujui walifika saa ngapi vizuri. Ni kama sijui walilala hapo. Amen. Amen. Lakini hapo mwenye shamba ananifurahisha sana. Amen. Nao ale ya mwande kiwoga haiko minae mwe. Moka harewe makihea omudu shiriki. Na wale ya pere moka. Makegeria ateo. Nimeko makeria. Wongo wako. Talipo kazi yako. Jeto tina harape omudu. Unaenda kujera ukikoro wewe na miaka 40 ukiwa na miaka 80 hapa tuseme uko na miaka 80 wewe ndiye mwadhirishi wa kanisa hili. Unaweza kuwakaa hapa ndani kituo kwa kuwakaa. Okay, na miaka 40 huko. Maana hiyo uliletwa hapa saa 9. Kuna wengine waletwa saa 11. Huyu wa saa 11 akute na mchanga. Wewe pengine umetipa mvingi. Kuna wa saa 9 akute na kokoto. Kuna wa saa 11 akute na simiti. Tujenge kanisa la Mungu. Amen. Lakini kwa nini ulitukia mimi ati nimekuja juzi na nimefanywa chairman? Nimekuja juzi, ni mimi naitisha harambee. Sasa hiyo ni kazi yako. Utakaa hapa na manungumiko haya. Utasikia. Utasikia watu wa manungumiko. Na wale mwale kiwoza haiko minae mwe moka kule. Makeheo mwodo siji. Na wale abele moka. Makegeri ya tene meko makeria. Nore. Osio onao. Makeheo mwodo siji. Na mwale kia kuheo. Make ngongo lera mwenye mwusi. Udao maa ngongo yo niki. Na unajua hiyo ndio kawaida ya watu wengi. Hey. Tuko na washirika lakini sio hapa ni na pande za nauku. Tuseme wapi? Moitapi. Tuseme Moitapi. Ukibarikiwa na mnaomba pamoja kwa kanisa. Wameanza ingine kuna mahali ameenda. Kuna kitu kama. Si ametupata hapo. Na mnaomba na wao. Lakini sio hapa mimi na huku mwandaki. Sio hapa Makedonia. Maana hao watu wameishi kunungunika. Kazi sio yao. Sio hao wanapeana mshahara. Mshahara yao wao haujapeanwa na wanaishi na manunguniko. May God help us. Amen. Hatikiriria urea meri. Make mongorera mwene musi. Make mwela atire. Ashio adunga. Maruti leweira oda emu. Na wama igana mia na imi. Totiindire toena memawa. Na togeshino ne ugale wa aliwa. Igole ya maso keini. Na kia kisoki ya uhoro wa kira umwe wao. Murata wakoa, dinagweka uru, ile toti leka neye ate umu atashiriki. Oya o kirea keaku, wediye. Nekwe dadeta kuhe kushio aduza otari. Amen. Ipeana mfano kidogo na mimi. Wakati niliokoka nilikuwa mtu mbaya sana. Amen. Mtu mbaya sana. Mimi nilikuwa najifanya karau. Karau? Na ninafaulu. Ninafaulu, najifanya karau na ninafaulu. Na naokota pesa, naokota pesa mingi sana. Kwa maduka, najifanya karau wa neema department. Niko na baji ya neema na nini, naenda kwa maduka kuangalia minyore.
Nikikupata na mnyole leo utajua juu. Amen. Na tutabia tuingine mbaya mbaya siwezi semea hapa kugenini, usiniogope. Lakini Yesu aliniokoa. Lakini wakati niliokoka, mimi sikuwa nafikiria kanisa liko na watu kama hawa. Wenye wanasema tulikuja hapa miaka 3 iliyopita. Sasa wakati nilifanywa hivi, wakaanza maunguniko. Tena wakasikia bana, hata sio beacon tu. Huyu ni chairman wa hero sigie, manunguniko. Hata sio hivyo. Kiongozi wa kanisa la mzee kiongozi amefanyika kuwa mchungaji. Sasa hapa hii nafasi nani atakuwa anasimamia? Sasa si huyu baba Mungu. Maana ndiko ni walifika saa kumi, tuseme saa kumi usiku. Ndiyo walifika kweli. Lakini miaka wamesonga sana. Sasa hawezi kusimamia wapi? Sasa kazi ni ya nani? Tiania. Na maana tumesikizana na mwenye kazi, na mwenye chamba, na mshahara ni wake. Manunguniko ni nini? Si uniombe. Amen. Pengine ulifika hapo miaka hiyo yote, wewe ni wakuombea wenye wanakuja kama wamechelewa. Amen. So, we have to pray each other. Tuombeane na tupende kazi ya Mungu. Tuende, tutaenda mbali. Tukiombeana na tupende kazi ya Mungu, wapendwa, tutaenda mbali. Amen. Sasa wakati niliokoka kulikuwa kulifanyika watu kadhaa, na hawakuwaki wengi, na hauwezi wajua. Patimene kara. Tukmari na hao tu. Ndeto shumage. Uroku doke mona, ono doke mame na wadoku. Wane ita wake manika anengi na iyo uku. Awezi wajua. Lakini unasikia hauna breakthrough kwa nini. Amen. Na mukikutana mtaani. Hehe, waja tu. Hei, pona sifiwe Mungu atakuinua. Unaona mchungaji, Erod wetu amekuwa mchungaji sasa hiyo kiti na kufaa sana. Amen. Wacha mwachane. Anaenda kama kuji yake. Sasa huyu mtu anaweza na hiki hivi. Manunguni. Lakini sio hapa. Moidabi. Amen. Umesikia wenye wamenunguni? Gizeli ya gire hilo oneweka ole ya kweta na idosia kwa mwenye. Kana hii hilo ole ya kulena hilo. Niyokondo niyete mwega. Niyokondo niyete mwega. Ukunota kwa kwale ya mare aduda. Maka atuika abe. Na wale ya mare abe. Matuike aduda. Kwa wakamo tuwe kongo maketo niya. Izuzu wakile pe. Totore tuipene. Amen. Na hiyo toko katuda, toka umare amare pere duda. Ikeza toko akinya koi demi. No, tu ikirio kuo, ne toko akweta mila wakari. Torute na koroche. Torute tukenete. Torute tuwetete. Waga moro wa ya vitu. Tika matoko na kidomo. Iraka ija gokio naga. Mwana niyo mwode ni kwa hape. Gaine da hoera ya menasi. Guoka kuhororo he. Demu hakalo wano kanini. Kuna mzee mmoja wakati fulani kulikuwa kanisa lao na harambe. Sasa hapa katikati alikuwa na pesa sana wa kitambo harambe ifike. Wakati wa harambe kukatokea jambo fulani, mtoto wake akagojeka kama wadiko mbeni amesema. Sasa pesa yenye alikuwa ameweka ya harambe, kuna kuweka tena ugonjwa ikifika. Lakini nashukuru Mungu sana, maana huyu mzee hakukosa kuhudhuria harambee na hakuwa na dunia. Na akamwambia Mungu, nilikuwa na pesa ya harambee na zimeenda ukijua. Alikuja kwanza, alikuwa anakaa katikati mahali. Siku hiyo harambee alikuja kiti ya pele. Akasema nitakaa hapa. Mungu nijionyeshe kwako. Mungu uone madharau yenye umenifanya. Na mimi Mungu nitapiga makofi baada ya mikono ikitaka kutoka damu itoke. Amen. Huyo mzee ndio alifanya.
Watu wakaanza kuleta pesa. Baba Yogo 10,000. Tumpigie makofi mzee alikuwa anapiga makofi kupiga ile ukweli. Baada jioni arabei ilipoisha, mikono ilikuwa nyekundu. Nilikuwa napiga makofi ile ya hasira. Amen. Na akamwambia Mungu, chenye nilikuwa nacho ndio nimetoa sadaka. Ulininyima pesa ya harambee lakini mikono ulinipea. Na nimepikia hao watu makofi mpaka mikono ikawa nyekundu. Siku moja Mungu uache na mimi nipigiwe makofi. Amen. Akaacha akaenda. Mungu alipotazama ule mzee akaona hakumgunika na hakuharibu watu. Yeye aliompa na akapigia wenzake makofi, akaombea wapendwa wao. Na hakuwa na roho mbaya akiona wapendwa wakitoa. Alijua kuna siku Mungu anakuja kufanya naye apigwe makofi. Wacha nikuambie, Mungu naye ni wa ukweli. Tena umesemezana na Mungu, hakika wewe ndiye utageuka. Lakini Mungu hatabadilika. Hata ukiishi miaka ngapi, Mungu hatabadilika. Na hautatoka ulimwengu huu kama hajakulipa. Praise the name of the Lord. Amen. Yule mzee akalima tu spinach mahali. Mvua ikaniacha pande ingine ikapiga spinach yote ikamaliza. Ikabaki ile ya mzee. Alikuwa anachuna gunia 5. Wacha spinach ipande bei. Alikuwa anauza kagunia nje kama chuko 4,000, 5,000. Na alikuwa anachuna baada ya wiki moja. Unajua ile kitu iko na baraka. Inatoka kutoka kubwa kubwa. Mzee siku moja akakuja kwa madhabahu. Akasema Mungu ni wa ukweli. Na Mungu hulipa. Makofi yenye niliwapigia siku ya leo nani mtanipigia? Amen. Mwenye alikuwa ameongoza sana kwa ile harambee alipiga makofi alikuwa na 50,000. Kwa hivyo alipiga makofi ya 10,000 si 5. Maana ilikuwa inasemwa 10,000. Sasa yeye alikuja na 150. Amen. Hebu wana makofi yanaitalia mahali pale. Praise the name of God. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule mzee aliipenda kazi ya Mungu. Na akafahamu kweli mimi ni mfanya kazi. Na sio lazima nitoe pesa ili nijulikane mimi ni wa kanisa ile. Kenya tumeletwa kwa vitengo na tuliletwa kwa wakati fulani. Hatukuletwa wakati mmoja. Lakini wewe uliletwa juzi uombee hii harambee. Lakini umesahau na kazi yako, umeanza kusema harapi na shule na hiyo sio kazi yako. Leo watu wanaingia makame nawe ya wakati. Na kenda ya geta kiringi. Mwere kule kielari. Tatengera magari. Yutengere. Mwere diwani. Mustari wa 28. Mathayo 21:28. Edemo uwe shiriatea. Ingwa doa makedonia mwono. Wale na mwono, wale na alio ere. Na hake hake dikore, ole ya wapere, hake mwela atele. Mwoli. Yoka mtele ya umode mwono orea kwa medafibu. Na hake hake shoki, hake mwela dikweda. Na honga wa ugu, hake hera abidi. Ingeja agishoka agidie kule kule ya wakele. Akimwela oro ugu. Na ke agishoki akimwela nego die, muduli, nadadie. Ashio ere, yore kwa hawe kile kule ya ide eda. Na oma kiuga ne usho abele. Akende so akimela. Kumwela atere nama. Ate pia bia seigoti. Na akamara haya, ni matonda kwa kama kine wakai bele hali. Amen. Hapo kumekuwaje? Kumekuwaje hapo? Huu ni mfano, mtu mmoja anapeana mfano. Na ni Yesu. Mzee mmoja alikuwa na vijana wawili. Kama mwenye kanisa tuko na grupu mbili. Hata leo hii. Leo kuko na grupu ngapi? Mbili. Kuna kijana aliambiwa leo utashinda ukilima katika shamba langu la mizabibu. Akasema hapana, lakini mwishowe akatubu na akae.
Mwingine akaambiwa vile vile. Huyo akasema nitaenda lakini hakuwe. Kati ya hao nani alifanya kama mapenzi ya baba yake? Si unasikia hata nini? Mbona? Hakuna. Na kwa nini Yesu hapa anasema na kia kemera gumula atere nama ate pia pia segoti kwa hebo hiyano kia mani uko wapi siulitangana mkona mchango kuna mtu alisema niandike 1,500 lakini kwa moyo wake akasema nani kilie mikame oni yubi ya rezo dikio. Na kuna mwingine ulisema uliendewa baze hata kama ni 1,000 hatutakata pare murukuta adoa siere no umwela hewe ya teki la leto kanta hara beki ni dano no kore ake na kukore au batiri o mami oluto aguli ya kibuti katoa bato unakato niki ya toa ya niki Niki dia manina pula dikasih hobi. Niki orang tua aku ni siapa sih? Iki tu terakhir nak jadi dia aku buat macam ni. Kuna aku tu ada yo. Nemo tu aku ni ada le. Neko dia nak? No kau lagi dia akhirnya bawa sini tigo. Oh kau ni orang ni aku lagi aman ni hebo dua kali dia nota itu tu yang dia dia harapi. Ucho anadi yo hindi, orelea mongi yo, ni anadi. Tiharabe anadi lo kere ni ni kuro kia rengi la kere. Mwanda ni anadi yo shu. Niko te yaga imuno toro nekwa taka kumenyaka na gai domeri yeno ne ama. Domeri yeno da hai ya muro wa ide vito ta mweri kana mweri na anu ni muti. Diyo mungu wa inenea. Na nikasama naenda kuinena kanisani kwetu. Sijapata nafasi hata nikiwa ni mimi naongoza kanisa ile sijapata nafasi kumbe Mungu alikuwa anataka nilete hapa wakati niliambiwa na mchungaji nitakuja siku tafuta ujumbe mwingine nilisema leo Mungu naye amen na nilipea ndugu yangu hii kitu karibu mwezi mzima uliopita ndio nake gari ndio wa hata wasio maraka na Kwa neto kuruta na matirute, akauga tiri. Ekiya aingoti, na kamara haya. Nima tonya ka, timaka tonya. Nima tonya ka, onamaki lewa kai, pereani. Kwae, wakati tulikuwa tunakuja na ndugu yetu, nataka nifafanue hapa tiyomerewe chenye nasema. Wakati tulikuwa tunakuja na ndugu yangu tukafika mahali tulikuwa na tujia tuizi. Tukaambiana tusiende na hii wacha tuulizie. Tukasimamisha ndugu moja ilikuwa imebeba mzee. Sijui kama huyo mzee amefika sijui. Lakini hakuwa ameokoka hali alikuwa anaonekana jua dalili za mtu mwokovu wezi shindwa. Maana saa hiyo hakuwa ameoga. Tukasimamisha ndugu Moduli, mwereka kujikatiza wa macha niwa full gospel. Haa, mwoti yorete, kasila keha wato ena, kifauke ya situi, kijabu kao samwe. Moduli usio au maandudi, nite toyo ure mokeni liye. Sisi ya tukua tunaulizia mwenye amepepo, tukua tunauliza telefon. Uyure mdea akashuka, na akashuka kama akona furaha sana. Akasikia watu wanaenda full gospel. Alikuwa na furaha sana yule mzee akashuka duni akatuelezea vizuri sana na akatuambia takulieni hata mimi ninakuja hapa kuna harape ninakuja amen na kwa mondo tendia wa Makedonia na mwekio sio waigoti ogoro mwekio takigoti ena nikeno keiki muno tonu ni alamenya ni aloka Kuruta wira wakai. Ah, yes. Amen. Amen.
Nikoririe nauga eria ai God. Na kamarai. Wanaupata ufalme wa mbinguni mbele yetu. Dume hao vye kila huka ukele arevi makohebeza siya waka kanisa. Kuone venye utapewa. Enda uambia warevi tunajenga hii kanisa wakupee pesa. Uone atakupea 1500 na alie machozi. Na akwambie sina haki ya Mungu, sina ikimu. Muniopenda hiyo kanisa nataka kusimama naye na 50,000. Ali mlevi. Mlevi. Enda upate mtu wa kuuza pagi umuombe pesa ya kujenga kanisa. Enda tu ujue fulani anauza bangi. Uende pale umwambie ah vipi mko na ah, mzuri mzuri mzuri, hei, unajua? Tunaomba ndoo ya kujenga chachi pale. Huyo mtu atakupea 5,000 na akupee kama analia. Na akwambie uniombee, ah hiyo mimi napenda chachi sana. Chua, ni wasomero ni Biblia. Onasomero akasi yore. Ukire na mabati mao makanisa ini majimu na maruta na nangolwe. Lakini sisi hapa na sio hapa ni Moidabi. Tukiwapewa kuna kazi ya Mungu. Ah, hiyo mabati yale utachibanunue na mtugaji hao ndio wasomeshi. Wani wanasema hivyo wao watanunua nini na si wao si mtugaji amepata kama tumenunua plot hapo. Wani atanunua nini? Manguni? Manguni. Praise the Lord. Amen. Kwa Mungu atusaidie sana. Hawa itisha kodi na hawa wanawake hawa wasione ufalme mbele yetu. Tonukuriatu matenda kaje na wera wa gai. Ukiniko hujia tani hautula hujia. Kama mahali tunahubiri pale redo. Ndio utajua hawa watu wanaheshimu Mungu. Tukisema tunaabudu. Unaona mtu ametoa kofia. Ananenekea. Yaani huyo mtu unaona kweli. Huyo mtu anaelewa kuna Mungu. Ona sisi wakati mtugaji anahubiri. Weko. Lele kwa hujio koko. Ona hende basa lehele hajo. Takete kepoho, tareka, tareka. Amen. Unapata hapa kanisani hapa. Mtu anachata. Na wakati neno la Mungu linaendelea. Lakini ukienda pale nje, useme tunaomba, tunaomba Mungu ndio tuanze ibada. Unapata mtu wa dhambi ameshuka dhambi, ametoa helmet, amekaa hivi. Amejua kuna Mungu. Kuna Mungu ananenewa kumuhusu. Lakini sisi tulikaa tukamzoea. Sisi tulikaa tukazoea kazi yake. Tukiwapiwa kuna harambe tunauliza. Nimuranta mara tati. Mama kuhola na nimuranta. Muranta mara tati. Nikikira kili niyekia mandiwe ya kula nikato mara tati kwa siyo mtu. Kwa nini? Na kwa nini mukitoa hayo makaratasi? Mwende mpe hao watu. Utaona mimi mtakuja naye kwa hii kanisa. Amen. Tunanunua gari ya mchungaji kiongozi wetu, maana yake ipata hapo ndio. Tunanunua hiyo gari kama ruhusi yetu ya magumu. Lakini kuna kitu ya kushangaza sana. Unapata watu wenye walisikia gari ya mchungaji kiongozi ilipata ajali na hawajaokoka. Imagine wameanza kumwekea pesa kwa simu. Na hawajaokoka. Na hiyo gari haiwasaidii. Lakini wenye tuko pale, wenye wanasaidiwa hatuna shughuli. Kuna mtu mmoja aliweka 1,100 kwa account ya hiyo gari. 100,000. Sisi tunasema hey, watu wa Nairobi, wanadanganywa. Nairobi enda Nairobi uambie watu tunatolea Mungu, tunajengea Mungu. Hao hawataki kutambua wewe unajenga, wanatambua mwenye unajengea. Na watakupa pesa usangae. Maana wanaelewa nguvu na uwezo wa Mungu. Wanaelewa kufanya kazi ya Mungu ni kufanya nini. Wanaelewa
baraka za Mungu ziko wapi? Sasa nikuwaacha wapendwa wa Makedonia. Simuko na harambe. Fanya hiyo kitu kitarabisho. Mwambie Mungu, mimi nimeacha watoto wangu kama hawana chakula. Kama ulitumwa mgeni na hawa watu wapendwa, una Mungu aishie milele. Kama uliitiwa hii siku na mpendwa ama rafiki yako, jua kuna Mungu mbinguni. Mwenye alisema mimi ninazunguka nitafuta wafanyakazi niwalete shambani. Na ndio hizi baraka zetu zisiende na hawa waitisha kodi. Wapendwa, tujaribu kushika baraka zetu. Amen. Amen. Gemotiga. Okoro nuko yikuwa katogote miyagi. Wee. Okoro nuko yikuwa katotari wemele. Kama ulikuwa unahisi, ni kama hauna. Ulikuwa unahisi, usikuje. Kitu ingine ikakwambia enda tu. Kama umeongea maneno mbaya kuhusu hii siku, mwambie Mungu nisamehe. Amen. Maana hii kazi ni ya Mungu. Mungu ndiye anatupea pesa. Pesa zote, kila kitu ndiye anatupea. Na baraka zote zinakuwa kwake. Simama na ndugu yako. Nataka uambie Mungu kuhusu